We binti nisikilize. Nilishakuja nyumbani kwenu. Nikakueleza A up to Z. Nimezungumza kila kitu kwa uwazi kwako. Unachokifanya hapa ni makusudi. Tena unachokifanya unakijua. Si ndio? Hapana. Yaani mimi naomba msinifikirie vibaya. Nyamaza, usizilishe hasira watu hapa. Pumbavu wewe. Na ulivyo hauna aibu. Eti birthday yangu ilishapita. Nasubiri ya mdogo wangu nije nifanyie hapa hapa nyumbani. Wana muelewa huyu? Swala birthday Madam Regina liko chini ya kazi yangu. Na ni mimi njia yangu ya kukulinda wewe Regina. Mbona kama unajisaulisha madam? Wewe mwanajeshi. Nakuuliza wewe mlinzi. Shangaa. Kakwambia madam anataka kulindwa. Nakuuliza. Wewe unataka kulinda au unataka upumbavu wako hapa? Wamerudi yote. Karibu bwana. Oh la la la. Karibu sana. Hapo ndo Thomas alipo. Kwa hiyo Thomas, kwa nini unaishi kama mkimbizi hivi? Inakuwaje? Pia si unajua ile nyumba ambayo nilikuwa naishi kule kwangu ilikuwa ni nyumba kubwa sana. Yaani na pwaya. Alafu kingine mimi kuishi kwenye nyumba ilikuwa inatia kumbukumbu nyingi sana ambazo sio nzuri. Nimeona niishi hapa, nimeipangisha ile kwa muda kidogo nikikaa hapa lakini itakaa sawa. Kwa hiyo unataka kuishi bila familia? Uhitaji tena familia? Pius, ngoja tupate vinywaji. Na nitakuwa niko tayari kujibu maswali yako yote Pius. Karibu, enjoy. Tuje tupige vitu baada. Nitajibu wote na wasiwasi. Thomas House. Habari hapa. Enzo. Tulisahau kuambia Maya yuko hapa toka asubuhi. Na kweli nafikiri mgonjwa ndo alituchanganya. So Maya. Yeah. Twende. Tunakusikiliza mama. Yaani Bill, cha kwanza kabisa ongea na huyu ndugu yako. Maana huyu anajua kila kitu kuhusu Frank. Ila hataki kusema tu. Na wakati sisi hatujui huko alikokwenda Frank ana mawazo gani na sisi. Mama. Na ila hana chochote anachojua huyo. Hebu tuongee mambo mengine basi. Sema wewe ndugu yangu. Maana nikisema mimi naonekana muongo. Kwa hiyo wewe ndio unajua kila kitu, si ndio? Mama, hebu achana basi na hizo habari za Frank. Tuambie ulichotuitia hapa. Sikiliza niwaambie. Ninachotaka kusema ni kwamba sisi kama familia tunatakiwa tujiimarishe mapema kabla chochote kile hakijatokea. Kwani kitatokea nini? Yaani Bill bwana, wewe unafikiri hiyo familia nyingine ikija kutambulishwa hapa sisi tutakuwa na thamani gani? Yaani tutakuwa na thamani yoyote ile kweli? Thomas, mimi siafiki kabisa haya maisha unayoyaishi. Hebu niambie rafiki yangu, umekosea wapi? Ya, ni kweli kabisa unachosema Pius. Unajua sehemu ambayo nimekosea ni ile siku ambayo nimekutana na Maria. Yaani pale ndo maisha yangu yakaharibika na yakavurugika kabisa. Pale.
Thomas, Maria kila siku Maria Thomas. Hebu kwa nini utaki ku move on? Kwa nini? Thomas. Ni move on? Yes. Naenda wapi? Kufanya nini? Piusi, yaani saizi mimi Maria ndo nampenda kuliko maelezo. Nimejaribu kumwacha yule binti, nimeshindwa. Yaani katika sehemu ambayo sina ujanja ni hapo. Na move on. Kwenda wapi? Moja siku mbaya Maya ulokuja, basi ni leo. Yaani umekuja siku mbaya sana Maya. Nadhani utanichukia, sio kidogo Maya. Hivi wewe, kwa nini unapenda sana kunikosea? Enzo, tulia basi kwanza. Mbona unakuwa mkali hivyo? Hautonielewa Maya. Kwa sababu nimekwambia hii siku uliokuja Maya ni mbaya sana. Okay. Basi pole sana. Niambie shida gani? Sema kilichokuleta. Shida gani na kuhusu nini? Unajua kila siku na kushangaza na kushtua na hii kauli. Piusi. Lakini ukweli ni kwamba akili yangu mimi haimtaki kabisa Maria. Tatizo moyo. Yaani nimejaribu, nimeshindwa. Moyo ndio unamhitaji Maria. Mimi nitafanya nini? Unahitaji maombi, Thomas. Hii sio kawaida. Yaani maombi hayatoshi. Changanya na mganga mzuri ambaye unamwamini huyu mganga ni mzuri, anaweza kumtoa Maria kwa Thomas. Piusi, sasa hizi nimekuwa kama mdole. Yaani ananigeuza anavyotaka na yani yeye ndo ananiendesha. Piusi, naumia sana. Hizi stories za Maria tuachane nazo kwanza. Kilichonileta hapa kwako ni kikubwa sana. Na ni kwa ajili ya maisha yako. Sawa. Umenielewa Thomas? Kuelewa. Thomas, hii issue ni very sensitive. Piusi, naomba tulie kwanza. Thomas, tulia na unisikilize. Piusi, sio na usasi kuhusu mimi. Mimi niko vizuri. Okay. Mama, hebu ondoa hofu. Na nawaomba sana tusije kuleta tamaa ya aina yoyote humu ndani. Itakuwa mbaya sana kwetu. Sisi sio kwamba tuna tamaa, isipokuwa tuko nyuma sana. Na niwaambie tu ukweli, na uhakika Glory na watoto wake lazima watakuwa wameshafanya kitu. Mama, kitu gani? Shauri yenu. Tutakuwa maskini sisi. Nisikilizeni mimi mama yenu jamani. Yaani mimi nawaomba jamani. Nawaombeni chonde chonde. Na yajua haya mambo mimi yanavyokuaga jamani. Mimi mtu mzima. Mama, hebu naomba utoe wasiwasi. Na naomba pia leo hiyo mwisho kuongelea masuala ya mali. Hebu mama, angalia maisha yako. Fanya maisha yako. Unajua unajitesa bure. Bill, lazima nijitese mimi. Nafanya kwa ajili yenu nyinyi na watoto wenu. Sio kwa ajili yangu mimi. Hivi kwa nini hamnielewi lakini? Unanishangaa? Usinishangae. Mimi siko sawa Maya. Siko sawa. Okay. Enzo, kwa nini upokee simu zangu? Yaani nakupigia simu hupokei. Mimi ndio maana nikaona bora nije kwa sababu nimekumisi. Unasemaje Maya? Umenisikia Enzo? Listen. Wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu na sitaacha kusumbua kwenye hilo. Sio, umenisikia? Toka hapa Maya. Empotea kwenye macho yangu hapa. Mimi siondoki hapa Enzo mpaka nijue wewe uko sawa. Unasemaje? Enzo! Hiyo sio sawa. Regina, mapenzi yanawatesa watu wengi sana. Kwa nini? Hivi unaweza ukaamini nimemwona Enzo Garden hapa anamvuta Maya, amekasirika, anataka kumpiga kabisa. Alikuwa na ugomvi mkubwa sana.
Vijana mambo mengi mume wangu. Nadhani ndio maana Maya amekuja hapa asubuhi. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Unajua wakati tumeenda hospitali mimi na Davis ndio tulitangulia Alafu yeye Enzo akaja nyuma. Baadaye tumemkuta kwenye kodo Enzo anaongea na simu huko analia. Nikamuuliza kuna shida gani? Unajua kaniambia nini? Kaniambia eti amepokea simu mama yake huko aliko ana shida kubwa sana. Sasa saa hizi ndio naunganisha doti sasa. Nagundua alituzuga muongo. Shida itakuwa huyu Maya huyu. Atakuwa na ugomvi mkubwa sana mimi nakwambia. Basi wasipiganie hapa nyumbani. Haitakuwa sawa kabisa. Usijali. Nitaongea nao. Enzo ni mtu poa sana. Ni imani yangu kwamba shida atakuwa huyu Maya. Na uzuri katika hili eneo naamini kila mtu atalia kwa muda wake. Thomas, kuna mchezo unachezewa pamoja na taasisi yenu, pamoja na familia ya Profesa. Mchezo? Yes, mchezo. Mchezo? Wewe ni rafiki yangu. Na ndio maana nimeona siwezi nikakuficha kitu. Piusi, hebu nenda straight kwenye point. Acha kukona kona. Please. Thomas. Profesa hana shida ya macho. Anaona vizuri tu na anawachora nyinyi. Wewe. Hajanivua nguo. Yeye hajanivua nguo, ila naamini kwa sababu niliongea naye kabla hajaenda Muhimbili. Kabla hajaenda hospitalini. Okay. Akanambia huwezi kumkataa baba wa mtoto, lakini masuala ya mapenzi mwingi yako hapa hakuna. Hujaona mdomo wangu? Wakati ananishikashika mdomo wangu nikamwambia nimeona. Akambia siwezi kumkataa baba wa mtoto, which is right. Haki ya mzazi huwezi kunyima. Akasema siwezi kunyima haki ya mzazi, lakini kwenye swala la mapenzi mwingi yako sahau. Nikuhakikishie. Yaani hapa ndo asahau tena. Ila baba haki yake ya mtoto nitampa. Milioni 78. Haijalishi. Dola za Kimarekani. Haijalishi bado. Thamani ya Zuchu ni kubwa kuliko milioni 78. Wewe unaweza kufanya kila alichofanya. Uende ukafanye zinaa utoe milioni 78? Hapana, Mwambino bado. Tena ile anaonyesha kwa hiyo tayari kufanya umalaya. Mwambino maana yake anaonyesha kwa tayari kufanya umalaya. Ataongeza hela. Lakini pia amefurahi kupata mtoto wa kike ambaye anakuja. Lazima afurahi. Mtoto wa kwanza sasa alikuwa hana haki naye au ulikuwa hujui? Mtoto anakuja kwa mwaka mara 2 tu. Sasa hivi atakuwa na mtoto ambaye anamuona full time. Tulimpaka nafasi sisi na Hamisa, mtoto wa kiume akalinga. Kwani aliringaje? Alileta ujuaji. Wewe mtoto wako unataka DNA ya nini? Damu yako DNA ya nini? Basi hata na mashaka. Sawa, uko na mashaka sawa. Kampata mtoto wa kike. Huwezi kufanya DNA kuhusu Marichu. Hapana, ukimwangalia Marichu unauliza kuhusu vipi? Ukimwangalia Marichu unahitaji DNA ya nini ndugu yangu? Utakuwa mgonjwa wewe. Marichu DNA. Ndugu wangu, Marichu DNA kweli? Wewe mwandishi, unamjua Marichu vizuri. Copy and paste. Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini DC hakutokea kwenye jambo la Zuchu. Nilipaswa nije, lakini sasa nilikuwa na mkakati, nilikuwa na maokoto pale, nilikuwa Nax nafanya production. Nax Skin Care pale. Dili nimeclose, yule mkurugenzi wa Nax kanipa shilingi milioni 100.